Hot power. Hot power. Asante sana mtazamaji wa MiniTalk TZ. Hapa ni time ya Hot Power. Ni time ya kupeana zile infotainment news zote zinazohusu burudani, entertainment, basi tunakuletea hapa kwenye Hot Power. Bwana, leo ni kutokea kule Shy Town, Shinyanga. By the way, tumepiga story na Bando MC, ni moja kati ya marapa ambao this time around wanafanya poa kinoma noma kwenye industry, ambaye ana trend na ngoma yake inaitwa Mento, humo ndani amemweka Dayo. So tumepiga naye story nyingi. Bando yupo kwenye Hot Power siku leo. Mimi nikwambie to keep watching, enjoy, tulia hapo hapo, tunakuletea Bando kwenye Hot Power. Hot power. Hot power. Shaitan boy, tunataka kufahamu why Mento na kwa nini Dayo? Tunapoiongelea Mento, Mento ni mwa mapenzi ambao ulihitaji mtu ambaye angerelate na wimbo huu, ambaye tungetengeneza chemistry na kuwa wimbo mzuri, ambapo wimbo huu ulimhitaji mtu kama Dayo, ambapo pengine hata singekuwa Dayo ila bado tungehitaji mtu kama Dayo. Lakini kwa sababu Dayo ilikuwa affordable na zakapatikana, na niliamini kwamba ana kitu kikali ambacho ilikuwa ni first priority. So ilibidi tumweke, na ndio maana ameweza kutisha na yupo ndani ya Mento. Mento idea yake nimeweza kuandika toka 2020, ambapo wimbo huu umefanyika chini ya studio za Next Level Music, producer ni Soundboy, Da Pro pamoja na K-Drama. So ni wimbo ambao idea yake nimeanza kuifikiria toka 2020, na nimerekodi verses zangu toka 2020, 2022 Dayo katia chorus, wimbo umetoka. Okay, sawa. Em, ngoja Bando. Najua kama sikosea unatokea Shinyanga, na bila shaka wapo wasanii baadhi ambao wanatokea huko huko Shinyanga kama James Moto, Nacha, Tidimentary, na pia wanafanya hip hop kama unavyofanya wewe. Je, tutegemee siku moja kumuona Bando akiwa kwenye kolabo yoyote na msanii mmoja kati ya hao? Yeah, kwa utegemee makubwa, Nacha ni family, na anytime tuka drop kitu tukiwa pamoja. So nafikiri ni kwa sababu ya wimbo hujapatikana tu ambao unanihitaji Wanacha, na hujapatikana wimbo wangu ambao unamhitaji Nacha. Nafikiri kama ikipatikana hatuwezi kushindwa kujulishana na kuachia wimbo. Yeah. Hot power. Hot power. Bando bwana, hem, ngoja kwanza mzee wangu. Unajua bwana, mitaa inasema Bando ndo mkali wa hip hop kwa hii generation ya sasa hivi. Na bila shaka utakomesha kutana na hizo comment. Sasa vipi kuhusu Lunya? Unajua Lunya kwa sasa hivi naye ni mbadi, unajua. Hebu imekaje kaje? Bando ni mkali katika generation ya sasa hivi, lakini pia kuna na Lunya hapo katika. Lunya ni family, na nafikiri Lunya hayuko kwenye generation yangu. Lunya ni mtu ambaye ameanza kufanya game mimi nasoma. Unajua hiyo 2015 mimi namwangalia Lunya kwenye TV na muona, ndo mimi kipindi hicho, yani ndo anachukia kama mimi. So nafikiri ni brother kwangu, na also na appreciate anachokifanya. Na uenda uwezo wangu kwa mkubwa kuliko wake, so hatuwezi jua, lakini na respect anachokifanya, na pia siwezi kujilinganisha naye kwa sababu still ni mtu ambaye amefanya game kwa miaka mingi. Yani bado yupo kwenye game kwa miaka mingi, bado anahitaji miaka mingi ya kusurvive pia. Kwa hiyo siwezi kulinganishwa na Lunya. Yeah. Tutegemee kumuona Bando akiwa kwenye record label ya ndani au nje ya Tanzania? Swala kuwa kwenye label, nafikiri inawezekana mpaka sasa hivi nipo kwenye label, lakini siwezi kusema ni label gani kwa sababu bado sijatolewa as msanii wa label hiyo. Kwa nafikiri ni swala muda, na nafikiri nitasign label kubwa sana Tanzania hapa. Ni swala muda, na tuzidi kuombeane heri. Hot power. Hot power.